Nazo story nyingi sana za kubonga naye, lakini wacha kwanza tupigie na mwanya ambaye kafika hapa ndani kwa ajili ya kutusalimu kidogo. Mzee wangu ni aje? Yes, mambo vipi? Kwema? Kwema kabisa. Kesho ni aje? Kesho ni poa. Sasa hivi maisha yamekuwa raha sana eh? Yeah, maisha yako fresh. Kuna watu ambao wanaenjoy sana kumshuhudia mwanya akiwa pale TikTok. Kuna watu ambao wanaenjoy sana kumshuhudia mwanya akiwa mtaani kwake. Hebu tupe historia kidogo ya mwanya mpaka hapa alipofika sasa hivi. Oh yes. Yeah, go by the name Good Luck Carlos, maarufu sana kama Mr. Mwanya. Yeah. Yes. Mr. Mwanya nafikiri ni mwaka jana. Lakini awali ilikuwa ni Good Luck Carlos. Okay. Yes, kipaji hiki amini sana hii ambayo nimekuwa nikijihusisha nayo sasa imeanza kuwa live nafikiri mwaka jana mwezi wa 3. Okay. Yes. Kabla ya hapo nilikuwa msomi mzuri tu, baada ya kutimu masomo yangu nikajikita sana sana kwenye biashara na kuajiriwa. Yes, pindi nimeajiriwa nilikuwa na muda wa kuitumia simu kama sehemu ya kuonesha kile kitu ambacho ninacho, ambacho kilishawishiwa sana na marafiki na ndugu ambao wamenizunguka. Yes, I'm always ni mtu wa punching, mtu wa utani, mtu wa jokes. Kwa watu walikuwa wanafurahi sana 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 sana. Yes, baada ya hapo nikaamua sasa kufanya simu, lakini pia kwenye vituo kama ni sherehe. Yes, ndio nikapata mwitikio huo ambapo mpaka leo hii, yes, kwa sehemu fulani tumefika mahala fulani. Nilikuwa naangalia pale kurasa kwa Instagram umeandika msomi mmoja hivi. Chizi msomi. Mwanya ana elimu gani? Bwana, mimi elimu yangu ni kidato cha 6. Yes. Sikubahatika kuendelea na elimu ya chuo kwa sababu ya ukata kidogo, familia iko pale ina matatizo mengi. Yeah. Kwa hata ile hela ya kuapply, hata ile hela nauli ya kusema kwamba niende pale nikaapply ikosekana. Kwa nikaamua niende kufundisha kwa muda. Kwa nikaenda kufundisha kujitolea hesabu. Yes, baada ya pale kukawa pia kuna ukata shule kwa sababu shule ilikuwa inatoa pesa kwa mtu mwingine. Mfuko wake. Oh yeah. Yes. Kwa nikaamua nitoke nifungue center yangu, nikafungua lactation program, ilifanya poa sana kimbono. Lakini nikapata ushawishi wa bosi mmoja kule kimboni, akaniajiri kwenye ofisi ambayo kwenye tu, yes, kwenye ofisi ambayo inahusika na masuala ya miamala, masuala ya transactions, masuala ya pesa, vocha za jumla, masuala ya benki, za pia za simu. Yes, nikafanya poa pia, akanipenda. Yes, tukaenda kwenye hatua nyingine ambayo iko kwenye duka la jumla la vinywaji, ilikuwa store ameni soft drinks, sawa, lakini pia sigara za jumla kama. Basi baada ya pale ndio kipaji changu nikikuja kuonekana sasa kupitia mitandao, basi nikaamua ku move on kuweza sasa kufanya na yeah. Yes, baada ya pale mpaka leo hii niko hivi bwana. Noma sana Castori Fan the classic. Yeah, nabako kapo. Vijana pia inabidi wajifunze vitu vingi sana kabisa. Nataka nifahamu kitu kimoja ambacho kutokea kwako. Mtu wa kwanza kwa bwana Mwanya, hebu wepo rekodi hichi afu bwana kama kitu hii. Niwe mkweli tu. Mtandao nilikuwa nautumia, lakini nilikuwa ni kuvimba. Vijana wanasema kuvimba. Yeah. Na unaenda sehemu unapiga picha kali na fake unaweka tu kwenye mtandao. Hata mahusiano ambao nilikuwa nayo kidogo ile mahusiano nilikopea na ujua sana mtandao. Kama story ndio huyu ndo mage kipande hapo, angalia hapa huko naombea huko na mkoa nikawa na angalia sio hiyo mtafuko na date kwa lazima utakuwa una msupport. Kwa baada ya kuwa natumia sasa simu amenye kutumia mtandao katika nadharia hiyo, wakati huo mimi nina changu ndio nikawa na muda sasa mimi mwenyewe, hakuna mtu ambaye aliniambia ni record. Mimi mwenyewe baada ya kupata simu kubwa nikawa najirekodi. Nilirekodi kwa mara ya kwanza, nilikuwa najirekodi nyimbo tu au challenges zile ambazo zinifanya poa, ambazo zisini sekunde 30. Kwa nikawa nafanya naingiza sauti. Kwa sasa nikawa nina muda sasa wa kuanza sasa kufanya vya kwangu. Sikuchukua muda sana kupata matokeo. Sasa ile nilifanya jambo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Nikafanikiwa kutrend sana. Kuwatizama watu zaidi ya bana na hilo jambo lenyewe ni creep fan hivi ambao nilikuwa nalalamika mamangu akoziwa kiredio bana. Redio leo unapata vile vya Bluetooth. Yes. Sasa kile kiredio nikawa ni kitu cha chapa.
nilishuka nimejistaki kwa mama wangu ameibiwa Kariakoo. Yes, ile video ilitazamwa na watu wengi sana. Kwa hiyo ile video ilienda mbali zaidi. Manake sio tu mahali ambako naishi Tanzania nzima waliona, lakini pia hata nchi za jirani waliona. Kwa sababu mimi naendelea na ile biashara pale. Nikawa na muda sasa wa kuambiwa na watu. Kwa hiyo tumekuona safari. Au unajua unapaki vizuri, unajua kuingiza. Kwa hiyo unaambiwa vitu ambavyo wewe mwenyewe hujashtuka. Sio, unanielewa? Sasa mimi nilifanya tu for later. Kwa hiyo unakuja kuambiwa vitu ambavyo mbona sivifahamu. Nakuja kutuma screenshot kwamba wewe sio mtangazaji wenu, akina wameona fulani, wameona Jack Oba ameona ameposti Karima Story, bwana ukitaka kupeleka kitu lazima uchaji fee kidogo. Wewe umechajiwa. Nikasema mimi sijachajiwa. Kwa hiyo nikawa nina okay, kumbe nimefanya kitu hiki kimeenda mbali huu na siku take serious. Okay, fine. Kwa hiyo nikawa na muda sasa wa kufanya, kwa sababu mimi by nature napenda kwa mwalimu na napenda kufundisha. Kwa muda wangu ile ilikuwa ni joking, nikawa nafundisha elimu tofauti pale kwenye TikTok, TikTok yangu, lakini pia nazileta kwenye Instagram. Nikisha upload TikTok nazileta kwenye Instagram. Basi nilikuwa napata matukio, watu wanapenda kufuatilia. Oh yes, unajua, okay. Lakini wakati huo pia negatives pia zikosekana. Watu crash pia wanapenda. Jambo sikuchelewa sana pia. Jambo la wiki ya pili nikapata clip nyingine ambayo inatazamwa zaidi ya watu 700,000. Bwana wewe. Kwa sasa wale watu ambao walikuja mwanzo na ile clip ya kwanza tayari kumbe kwa umetengeneza kingdom yao ambayo inanisupport mimi. Oh yes, tuliwaambia huyu mtu anakuja kwa kasi. Huyu mtu anakuja. Yaani katika watu wanakuja, huyu mtu anakuja. Oh yeah. Sifa zikaja tena. Sasa hizi sifa zilizokuja tena zikaja na amri. Kwamba make sure una maintain, make sure ushuki. Wewe ni mtu ambaye unatazamwa, wewe ni mtu ambaye tunakuangalia sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa na muda wa kujijudge myself kwa moyo. Nianza kudaiwa kitu. Okay, hapa napaswa sasa kufanya kitu. Najua kuimba, najua kufanya voice of artist, najua kuigiza, najua kuchekesha. Hapa nipe kitu gani? Ambacho tanielewa. Watu watanielewa. Okay, sawa. Nikasema ngoja nifanye vyote. Kwa sababu nina siku nzima saa 24. Okay, ndani ya siku nzima nina uwezo wa kufanya jambo hili kuhusiana na kitu hichi. Kama ni kuigiza, nitafanya kitu hichi vyote, nitavi upload kwa siku. Kwa siku ni upload at least klipu hata 4 au 5. Klipu yenye engagement kubwa ndio nitajua mimi ni nani na watu wao wanataka nini kutoka kwangu. Comedy ikachukua nafasi. Comedy ikachukua nafasi kubwa, kwa sababu nikifanya tu comedy, commentation nyingi, likes nyingi, tofauti na nikisema ukiimba. Kuna watu ambao unawahudumia ndio, na kuna watu ambao wanafurahi, lakini ni tofauti na comedy. Kwa for myself nikasema okay, hapa sasa ngoja niende kwenye comedy. 75% ya maisha yangu kuhusiana sanaa nitafanya uchekeshaji. Na asilimia nyinginezo, kwa kadiri Mungu amenibariki na kwa kadiri watu wananihitaji kwenye hiyo vipengele, nitawahudumia. Lakini utakopata huduma yangu zaidi. Kwa hiyo sanaa niliingia hivyo. Bwana noma sana. Kama uko Uganda sasa hivi kupitia www.midundoradio.co.tz. Kama uko Rwanda hivyo www.midundoradio.co.tz. Lakini kama uko Zambia pia tucheki hivyo. Sasa hivi tumeingiza na ndugu zetu kutokea Kongo pale, nao ni Jamhuri ya Afrika Mashariki. So unapo na check kupitia www.midundoradio.co.tz. Somalia, of course, check huko pia. Uganda pale, Kenya, najua mnasikiliza sasa hivi. Zanzibar, orozi mwezi huu ni mwezi wa matukio sana huko mkoani kwetu. Of course, nchi kwetu huko tukuja kufanya vitu sana vizuri. Acha nikwambie, kama uko Mbeya sasa hivi pale, unasikiliza kupitia Radio Box pia. Kwa maisha mazuri pia, acha nikwambie tu, kama uko Dar es Salaam, tunapatikana mita fulani ya Mbezi Beach. Shamotao kitajikuwa na ofisi yako nzuri kali. Zikawa na side ambayo nenda nguvu mimi hapa, lakini pia acha nikwambie kwa sana tenas, wanakwambia kama una nafasi hivi ya kupanga panga vile vikao vya harusi, wanaona ile nzuri sana, mwanzo katulia mkapanga vikao vya harusi, mkapiga na upepo mkali na mka enjoy pia na kupanga vikao vya harusi. Harusi kafanikiwa pia, kwa sababu baada ya mfungo wa mwezi Ramadhan, of course, kwa lazima ishaisha, tunajua kinachofuata ni kitu gani. So eneo liko kwa ajili ya kufanya uweze kuenjoy na marafiki zako. Njoo hapa uweze kuenjoy zaidi. Mimi napenda sana mwanya, kwa sababu najua Haki za Msanii
huwa always hazibagui, zinamleta mtu yote ambaye always yupo nafasi kwenye jamii ambayo inamzunguka. Mwanya na nafasi kubwa sana kwenye jamii sasa hivi. Anaondoa sana stress vijana ambao kidogo maisha yamekuwa magumu, wazee ambao kidogo maisha yamekuwa magumu, au mtu ana stress zake, akiangalia kwenye ukurasa wa Mwanya basi na maana anaburudika sana. Kuna namna ambayo nafara kuambia comedy bwana imeshuka. Hivi kuigiza au kuchekesha mambo lazima uwe na mitindo ya kike au jibadilishe badilishe ndio uchekeshe. Mwanya anachekesha hivi bila kuona hizo mambo. Yaani ukisema uweke ukike kwenye comment, mimi naweza nikakoment moja kwa moja ni kuishiwa au ni masharti ambayo huenda watu wanapewa. Lakini kama comedy haihitaji vitu vyote hivyo ili wewe uchekeshe. Yeah. Okay. Kwa wale ambao wanachekesha na kwaje? Kulikuwa na mgogoro hapo katikati. Of course sio kama ngapi hivi, kama sio miezi, kama sio mwaka jana. Mpoki akasema vijana wa sasa hivi hawawezi kuigiza, ndio maana wana force kufanya vitu vingine vingi ambavyo haviwezi kumchekesha mtu. Lazima mtu aigize kama mwanamke ndio watu wacheke. Wao walikuwa hawezi kuigiza kama wanawake na watu walikuwa wanacheka. Okay, kuchekesha kupo na alama zake. Maana mpaka unachekesha kuna lengo ambalo wewe tayari umeshaliandaa. Kwa hiyo kuna vijana ambao lengo lao ni kutrend, only trending. Basi tuwazungumzwe. Huyu kijana ambaye yeye ni basi azungumzwe. Yeye mara nyingi yuko tayari kufanya chochote bwana wewe. Ni mradi tuwazungumzwe. Huyo ndo kijana ambaye yuko tayari kuvaa usika wa kike, kujipodoa, kujimake up. Yeye yuko tayari kwa chochote kile. Hata kuvaa sidiria vyovyote. Lengo lake ni kuzungumzwa. Lakini kuna kijana mwingine anachekesha lakini lengo lake ni kutoa elimu. Na mimi ndo nipo hapo. Huyu sasa atatumia usomi, atatumia tongue twist, atatumia body language, atatumia vitu vingi ili achekeshe. Lakini pia kuna kundi lingine kwamba yes, yeye yupo for profit. Haangalii nini? Haangalii na chekeshaji wala haangalii na trend vipi, lakini yeye yuko for profit. Atachekesha, atachukua kiasi, atapita. Sasa kuhusiana na huu ugomvi wa our legends na new generation, kweli kabisa hii kesi imeonekana kwa new generation for the legend wengi sana respect kwao. Hivi vitu havikuwepo, na hata kama vilikuwepo vilikuwepo katika nadharia ndogo ambayo pia ilikuwa inakuonesha kabisa uhalisia kwamba Yesu ni mwanaume, lakini hichi kitu amekiingiza tu kufikisha ujumbe fulani, na bado anakuwa katika taswira ile ile ya mwanaume. Lakini vijana wa saizi wengi, sijajua shida ni nini hapa ambayo imejificha, lakini wengi wamelilei huu. Na ule utofauti na kule kushoku kwa hadhira juu yao, wanafikiri wao ndio star. Wanafikiri ndio trend, wanafikiri ndio kuwa wakubwa. Wakati ni kushusha ile sawa. Kwa hiyo Mpoki kama legend yuko sahi sana. Ijapokuwa naweza nikaongezea tu hapo. Kuhusiana na vijana ambao wanachekesha, wapo vipaji viko vingi sana, sema nafasi tu ya kuonekana. Wapo vijana ambao ni smart wanachekesha vizuri sana. Yeah. Lakini wale ambao anabahatika kuwaona ni hawa ambao kidogo wako imoro. Yeah. Watu wanachekesha, vijana wanachekesha, sawa, haina mbaya hiyo. Kwenye uigizaji, waigizaji ambao wanachekesha ni kama kuna namna fulani wanatengwa, upande wa supporting serikali. Nimeona wengi sana wanapiga bongo mtu wanaoigiza, lakini kuna category hapa ndani kwa watu ambao wanachekesha. Watu accommodate wao kwenye kazi nyingi sana za uchekeshaji. Uchekeshaji bado hajapewa ameni support ile ya 100%. Niwe mkweli, niwe wazi, uchekeshaji ni mtu ambaye ana kwa kadili anafanya vituko ndivyo anavyoonwa ni kituko. Kumbe kuna wasomi, kumbe kuna watu ambao ni very very intellectual wanafanya uchekeshaji. Kwa hiyo bado support, bado though sasa hivi ni kweli kuna namna fulani hivi zimeshaanza kuonekana kwamba yes, uchekeshaji anapewa nafasi hata kwenye baadhi ya nyimbo unaweza ukaona, lakini sio nyimbo tu, hata kwenye baadhi ya movie though ni vipengele vidogo sana. Unaona kama kwenye movie bro, unakuta mchekeshaji anawekwa kwenye geti.
Hawa anayeko, hawa anayeko kwenye, yani anayeko kama msumbufu msumbufu, labda mkomba mboga, au labda sija usiboi na kama hiyo. Yani ani, nafasi yake ni ndogo sana. Kumbe katika itasnia, katika itasnia ya sanaa, amini sanaa, katika sanaa kwa ujumla, naweza nikasema mtu ambaye ni zinachaji sana kichwani ni mchekeshaji, na mtu ambaye anaimba hip-hop, mtu ambaye anaimba hip-hop bro, mtu ambaye yuko very very intellectual, na mchekeshaji pia ni very intellectual. Sasa usinitafutie wachekeshaji ambao unaojua wewe ukaja ukanifananisha na sentence yangu, lakini ukimkuta mchekeshaji haswa ni wanakili sana, na ukimkuta hip-hop hip-hop ambaye hatumitumi vikorokoro vingine ni smart sana. Vikorokoro vingine vipi? wanajua hao. Unakuta mtu muda wote anakula matembele, kuna matembele afu unakuta anakula mbiji, afu anaimba atakula yale matembele mtu mwangu yembo hapo. Yani kwanza usijue ukasema bro umeimba vibaya bana, yani anaweza hata kukuchinja. Kwa nazungumzia wale ambao ni smart, hawatumii matembele lakini wanaimba tu vizuri. Yes. Bana watumii matembele lakini wanaimba vizuri. Nini kifanyike sasa kwa, of course, tunao BASATA pale ambao ni walezi, lakini pia tunao BASATA ambao ni wanasimamia corporate ya kile ambacho tunakifanya, lakini pia tunao bodi ya filamu ambao wanasimamia filamu kwa ujumla. Nini kifanyike ili hawa watu wote watambue kwamba kuna watu ambao wanaitwa comedian, inabidi wapewe nafasi kubwa kama vile ambao wanatoa hao wengine? Okay, comedian kwa nafasi yao, naona wanafanya kile kitu ambacho kinapaswa kufanya. Yeah. Nikisema hivyo namaanisha nini? Namaanisha kama ni jitihada, kama ni kuweka kwenye mitandao, kama ni kujionesha, kama ni kuweka jitihada kwenye kufikisha jumbe, kufikisha maudhui kwa hadhira yao, comedian wanafanya sana. Na ndio maana hata leo hii unaweza kuniona mimi. Yeah. Sasa kitu ambacho kinapaswa kifanywe na sio tu BASATA bali hata mashirika au taasisi ambazo zinahusika na kulea au kuendeleza au kuvipa ulaji amini hizi sanaa, basi watoe nafasi kwa namna gani? Amini kuanzia kwenye movies, kuanzia kwenye muziki, kwenye mikao, seminar, kwenye masherehe makubwa makubwa, comedian pia wapewe nafasi. Saizi kwa 100%, naona kama wamelilei sana kwenye waigizaji tu na waimbaji tu. Comedian wapo nyuma kidogo, na sio comedian tu, kuna vipaji, kuna sanaa pia nyinginezo hapa, kama kuna uchoraji. Yeah. Na vitu kama hivyo. Yeah. Kukue na usawa. Na nafikiri ndo majukumu ya hayo mashirika. Yeah. Kwa sababu kama wakiona uzani umeelekea upande huu, wao ndo wanapaswa kubalance. Uzani uwe sawa. Yeah. Kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi kubalance, hatuna hata nguvu ya kuweza kubalance. Okay. Lakini wao, kwa sababu wizara zipo, wao ndo wanaweza kubalance. E bwana, wizara inabidi mwangalie utaratibu ukaikae vipi hapo. Hivi nyie hivi mnavyofanyaga, mnakuwa mnasajili kwamba mimi nimekianzisha cha kwangu hichi? Okay. Kusema kwamba mimi nimekianzisha hiki cha kwangu ndio topic ya kila mwanasanaa, sio comedian tu. Na tukiweka vizuri, naweza nikasema kwamba kutafuta upekee, kwamba yes, ni mimi, huyu ni mimi. Unajua kuna ile proud of who, ni mimi, huyu ni mimi. Na hii ndio imekuwa msaada mkubwa sana kwa soko comedian tu, bali atakuwa na muziki, atakuwa na muziki. Pindi unapoanzisha kile cha upekee ambacho kinakuwa ni base kwenye ubunifu, ndicho kinachokuweka tofauti na ndicho kinachokuweka kwenye daraja fulani. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo mtu unavyoanzisha mwenyewe na okay, you get proud of kwamba yes, hiki kitu nimekianzisha mwenyewe. Bana, you get proud kwamba hiki kitu nimekianzisha mwenyewe. Of course muda wetu sio rafiki sana, lakini acha tumalizane na huyu jamaa. Mwanya ana support wasanii eh? Yeah, ana support sana. Okay. Kuna wasanii wangapi ambao ana support hapo? Idadi ni kubwa, idadi ni kubwa kuanzia ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi nimekuwa nikisupport sana. Oh yeah. Kwa sababu mimi napenda muziki. Muziki uko ndani kabisa. Kwa hiyo kwa kadri nimepata nafasi ya kuonekana, basi nakuwa na muda wa kuchukua kazi za marafiki, za ndugu, lakini pia za watu ambao wanahitaji. Okay. Kuonesha kwamba yes, there is something. This one yeah. Just kwa mention hapa kidogo ambao tuko nao karibu sana. Okay, watu ambao tuko nao karibu sana. Tukianza kwa wapi? Kwa Tanzania au Kenya? Yeah. Wapi?
popote pale. Popote. Okay. Tuanze nyumbani, nyumbani kwanza. Okay, tuanze nyumbani. Nyumbani nimekuwa nikisupport marafiki zangu sana ambao wamekuwa wakipancha vizuri, wakiimba vizuri, wasanii kama Ronze, ni kama Of Tawanda, Tony Trees. Hawa ni vijana ambao wanafanya poa sana. Yeah. Na Dayo. Wakina Wizzy Star Official, hawa wasanii ambao wanafanya poa sana. Nimekuwa nikisupport kazi zao. Mmoja ama nyingine zimepata kuonekana. Yeah. Na nafasi sasa hizi wameshafika. Nashukuru. Kenya. Kenya pia ninao marafiki kama Amini Happy C amekuwa anafanya poa sana muziki yake. Hata wewe ukipata nafasi ya kusikiliza. Yeah. Yes, kuna kitu, kuna ladha, kuna melodies ambazo utakuwa unazipata. Okay. Lakini sio tu Happy C, lakini pia kuna kijana anaitwa Official Momox na nyimbo yake fani ya kuchukua amekuwa akifanya poa sana. Lakini sio wewe tu bali pia hata girls wakina Dasa, yeah, wakina Petinila, yeah, wakifanya poa na wakifanya kisupporti na wakifanya kipenda sana kazi zao. Mbana naoma sana, wote hao wamekuwa kisupporti na kipenda sana kazi zao. Mimi kupa nafasi uambia wananzeko kuchamisha ambacho nacho. Ok, kitu ambacho ninacho na kitu ambacho nawaambia watu ambao wananisikiliza na wananitazama kwa muda hapa ni kwamba kwenye mitandao yangu ya kijamii natumia kama Mr. Mwanya. Yes, ipi ambao utakuta pale vazi la kimasai, naomba unifollow huko, unifuatilie huko, utakuta kazi zangu nyingi sana. So nikisema nianze kujielezea hapa, bado sitakupa hata sitakupa vitu vyote ambavyo mimi ninavyo. Kwa ukipita huko, oh yes, utakuwa na muda wako kufurahia. Lakini pia kama una jumbe, una maoni, una kitu ambacho umekiona kwangu unataka kunishirikisha, pita huko, zipo DMs ambazo ziko wazi kupokea ujumbe wote ule. Yeah.